Asante kwa kutembelea tovuti yetu ya Fundi Gari Academy. Katika somo hili tutajifunza namna ya kuunganisha alarm ya gari na tutaangalia ni mambo gani ambayo fundi gari unapaswa kuzingatia au kuyafahamu kabla ya kuanza kazi hii. Inabidi fundi gari uandae mpango kazi, na mpango kazi huo unakusaidia kufanikisha kazi yako kirahisi kwa kufuata mambo makubwa matano. Kwanza, hakikisha una vifaa vya kufanyia kazi. Pili, kuwa na ufahamu wa mfumo wa alarm wenyewe unafanya kazi vipi na vifaa ambavyo vipo katika hiyo alarm uliyonunua. Tatu, lazima ufahamu ni sehemu gani hivi vifaa utavifunga ndani ya gari. Na nne, ni lazima ufahamu ni waya zipi ambazo ziko ndani ya gari au unapaswa kuzitafuta ili uunganishe na alarm yako unaifunga. Na mwisho ni namna sasa ya kuunganisha nyaya kwa kutumia soldering, kutumia connectors kati ya zile za alarm zilizokuja na alarm na zile nyaya ambazo ziko ndani ya gari. Lakini katika video hii sitazungumzia hatua hii ya 5 ya mpango kazi, na video hii imezingatia sana mambo makubwa manne ya mwanzo, kwa sababu jambo la 5 likichukua muda na kuongeza hii video kuwa ndefu zaidi. Tuanze na hatua ya kwanza ya mpango kazi ambayo ni kukusanya vifaa unavyotakiwa kuwa navyo. Hebu tuone ni vifaa vya aina gani fundi gari unapaswa kuwa navyo kabla ya kuanza hii kazi ya kutengeneza alarm. Kifaa cha kwanza kabisa ni multimeter, wire stripper, yani ya kukata waya, kuunganisha waya, na screwdriver, na pia utahitaji drili kwa ajili ya kutoboa mashimo katika gari. Na utahitaji connector baada ya kuwa umeshajua waya zako ni zipi utaunganisha. Pia utahitaji soldering iron ambayo ndio ningeiongelea kwa kirefu katika hatua ya 5, lakini tutaongelea zaidi kuhusu kifaa hiki. Unahitaji manual ambazo zinaonyesha wiring diagram au michoro ya umeme ya gari ambayo unaitengeneza. Hii unaweza kupata software kwa kudownload online au kununua. Na pia utahitaji vifaa vya kutoa vitu vya body kwenye gari bila kuvikwangua. Nimeweka kifaa cha mwisho ambacho nimeweka cross. Ninasisitizia kabisa katika zoezi hili la kufunga alarm hii na kusisitizia usitumie kitu tunaita test light. Hatua ya pili ni pale ambapo sasa ni lazima uvitambue vifaa vinavyokuja na alarm yako, ambavyo alarm zote zinakuja na hii siren au speaker, zinakuja na control box, vingine zinakuja na relay, pia kuna switch, key fob 2 ambazo kama ni remote kuweza control na kuprogram alarm yako, na zote zitakuja na hizi waya. Kwa hiyo lazima ujue katika hii system kuna vitu gani. Lakini kitu kingine ambacho nataka kusisitizia ni kwamba hizi alarm zimegawanyika katika makundi mawili. Alarm za gari kwa kundi la kwanza ambazo tunaweza zile ambazo zinatoka kiwandani, zimetengenezwa kutoka kiwandani, na kundi la pili ni zile ambazo sisi mafundi tunazibandika. Hizi zinajulikana kwa jina la aftermarket. Na hizi alarm zote za OEM au original equipment manufacturer au hizi za aftermarket, zote utakuta zina sifa moja kati ya hizi au sifa zote hutoa sauti. Zingine zinajulikana kama ni active system na zingine zinajulikana kama ni passive system. Kwa nini zinaitwa active? Ni kutokana na jinsi ambazo zinawashwa au zinafanya kazi ili kudetect, kujua kwamba alarm inatakiwa iwashwe au itoe sauti. Mfano, active zenyewe unaweza ukaiwasha na kuzima kwa kutumia hizi funguo zako ukiwa hata umbali fulani na gari, ukabonyeza ukaizima alarm au ukaiwasha. Lakini passive zenyewe ukifunga tu gari na funguo, alarm tayari inakuwa imeshaanza kufanya kazi. Alarm zingine zina sifa ya kujulikana kama ni two-way system au ni one-way system. Kwa unapokuwa unasoma kwenye manual utakuta unaambiwa ni two-way system, ikiwa inamaanisha hii control box au mfumo mzima wa hii alarm una mawasiliano na funguo zako, na funguo pia zinawasiliana na control box. Mfano vipi? Nitoe mfano mmoja, ni kwamba zipo alarm system ambazo sio tu itapiga kelele, lakini pia itatuma message kwenye funguo zako hata ukiwa ndani ya gari. Aidha funguo yako itaanza kuvibrate au funguo yako itaanza kuwaka taa kukutaarifu kwamba kuna kitu kinaendelea nje katika gari yako.
Kwa lugha hiyo ndio maana tunaita two way system, kwa sababu hivi vitu viwili vinawasiliana. Hiki kinapeleka information kwa huyu, huyu kinapeleka information kwa yule. Kitu kingine katika hizi alarm unaponunua lazima ujue kwamba hizi alarm zinakuwa triggered na kitu gani au zinawashwa na kitu gani. Kwa mara nyingi ni milango, bonnet, boot na roof ya gari. Kwa utakuta alarm zingine zina sensor za kuweka kwenye roof, zina sensor za kuweka kwenye milango kutokana na alarm ulionunua na bei ulionunua. Hizi alarm zote tofauti yake ni moja tu, kwamba alarm hii hapa kama umenunua hii itakuwa kwa bei nafuu kwa sababu hii ina sensor tu, lakini hii inayo sensor na pia ina hizi lock system ambazo zitaitrigger hii alarm. Na pia unaponunua alarm utakuta zina maelezo, zinaelezwa zinafanywa nini na kazi gani zinazo. Utakuta pia zinakuelezea kwamba hii alarm ulionunua inatumia voltage ngapi. Ni kitu cha muhimu sana kujua. Usije ukaenda kufunga alarm ambayo umenunua inasema inatumia voltage 12 au 12, au unaenda kufunga gari inatumia voltage 48. Kwa lazima utafute namna ya kupunguza voltage inayotoka kwenye betri kutoka 48 kwenda 12. Alarm zote zinakuja na kitu kinaitwa manual. Kwa hiyo katika hizi alarm unaponunua kutakuwa na manual, na hii manual itakuwa na maelezo yote ya namna gani uifunge, nini kina connect wapi, na kutakuwa na connectors ambazo kama mfano hapa unaona hii alarm inaonyesha hizi mimi naziita pin switch zinaenda wapi, na ziko 4 kwa sababu hizi zote zinawekwa kwenye milango minne. Unakuonyesha funguo inafungwa wapi. Kwa hiyo manual katika hii alarm system ni muhimu sana uvifahamu, na utagundua ni kwa nini ni lazima uisome hii manual ujue kila kitu kinaunganishwa wapi. Mfano inaonyesha pini ipi utachomeka waya wa battery wa 12 volt, itakuonyesha pini ipi itaenda kwenye relay kutoka kwenye ignition relay, itakuonyesha pini ipi utaweka kwenye switch ya bonnet kama utaamua kufanya hivyo. Kinachofuata ambacho pia lazima uwe umekipangilia kabla ya kuanza hii kazi ni kujua kwamba kila kitu utakifunga wapi. Tukianza na ile speaker ambayo zinaitwa pia siren. Mara nyingi speaker zinafungwa mahali ambapo mwizi hawezi kuifikia kirahisi akaikata alafu ndio avunje gari yako. Kwa hiyo speaker itafungwa ndani ya engine, na make sure hata sehemu unayofunga ni ngumu kufikika kirahisi, kwamba hata mwizi akiwa chini ya gari hawezi kufikia waya wa speaker akaukata ili alarm isiwe triggered. Unaweza kuweka chini ya air filter, unaweza kuweka nyuma ya taa kama kuna nafasi, lakini kitu cha muhimu kukumbuka vitu viwili tu. Wakati unafunga hii speaker, hakikisha kwamba haiangalii juu. Nikiwa na maana kwamba utaki ingie maji. Hiyo inaepusha kuingia maji yakakaa itaharibika. Lakini pia hakikisha huifungi karibu na exhaust system. Jitahidi iwe karibu inchi 18 ili kuepuka joto kuharibu hiyo speaker. Kitu kingine ambacho tunacho katika alarm zote ni hii module, control module. Hii mara nyingi inafungwa ndani ya gari na maeneo ya dashboard. Kwa nini maeneo ya dashboard? Kwa sababu nyaya zote ambazo tumeziona katika nyuma kwenye ile manual, nyingi zitataka kuconnect na vitu ambavyo viko karibu na steering column. Hapa kuna maeneo ambayo yanapendekezwa, na kifaa kingine ni hii taa kama ambayo tunaita LED. Hii inaweka karibu sehemu maeneo yote ya dash, na jaribu kuweka katika maeneo ambayo hata mwizi anaiona, kwamba hii mwizi akiona anaona kwa nini hii gari ina kitaa kinawaka, na wengi wa magari wanajua kitaa kinawaka na maana hii gari ina alarm system, ina security system, na hiyo security system inafanya kazi. Picha hizi zinaonyesha sehemu ambazo vifaa hivi vimefungwa, na sisitizia kuna hizi picha mbili ukiziangalia unafikiri kwamba hii computer imefungwa kwa ndani ya engine. Hapana, ni mchoro tu, lakini iko katika sehemu ya dash kwa chini yake au karibu na steering, na kuna sababu hiyo hatufungi chini ya viti au chini ya kuepuka kuingiwa na maji au kufikiwa kirahisi na mwizi. Hatua ya 4 na ya mwisho, sasa tunakuja kwenye gari, unakuja kwenye ignition, mahali ambapo unaweka funguo yako, unafungua, unaziangalia hizi waya zilizopo hapa. Unachofanya unatafuta waya ambayo ina 12 volt. Unatumia multimeter kutafuta waya ambayo itasoma 12 volt. Unachukua waya mweusi, unaubonyeza, unauunganisha au unaushikisha mahali popote kwenye
bati la gari la body, kwa sababu kuna ground. Halafu unachukua waya mwekundu unagusa kwenye hizi waya. Kwa hiyo utakaposoma kwa hiyo utachofanya, utawasha hii gari mpaka kwenye on position, halafu unaangalia hizi unachukua huu waya mwekundu unabonyeza katika kila waya kuangalia ni wapi unapata voltage mbili ya 12. Ukipata voltage hiyo, basi hii ni sehemu, huu ni waya ambao utaukata au utauchubua kidogo na kuunganisha alamu yako ili iwe inapata hiyo voltage 12. Waya wa pili ambao tunaangalia, kama umeshawahi kuona hizi alarm systems zinavyofanya kazi, utagundua kwamba alarm systems zingine zinapopiga makelele pia zinawasha mataa ya magari. Hii inasaidia kumuogopesha mwizi. Basi ukitaka kuconnect hii alarm kwenye mfumo wa taa, njia rahisi ni kwenda mahali ambapo iko switch ya hizi taa za gari. Fungua kila kitu hapa, uone connector ambayo inaunganisha hizo waya. Una set multimeter yako kwenye voltage 12 au 20. Alafu ukishafanya hivyo, unachukua waya mweusi wa multimeter unauweka kwenye body kama tulivyofanya katika kutafuta waya ule wa voltage 12. Alafu unachukua waya wa pili ambao ni wa positive kwenye multimeter yako, unagusanisha kwenye hizi waya ambazo ziko hapo. Kwa kitu unachofanya, utawasha taa, alafu utaanza kutafuta ni waya upi ambao una 12 volt. Waya upi ambao unapeleka voltage 12 kwenye taa kuwaka. Waya wa tatu ambao tunataka kutafuta ni ule ambao upo mlangoni kwenye switch, kama switch ya mlangoni. Kama unataka kuconnect alarm yako iwe inakuwa triggered, mfano mtu akivunja mlango akiufungua kwa nguvu wakati gari yako haijawashwa, ni kwamba inavunjwa, basi hii switch ina send signal, inatuma signal kwenye kompyuta ya gari yako na alarm inaanza kupiga kelele. Fungua gari yako, weka multimeter yako kwenye body, ile waya mweusi wa multimeter au negative side ya multimeter weka kwenye body, na sehemu ya chanya kwenye hizi waya za switch, angalia ni waya ipi ambayo ina voltage 12, mlango ukiwa umefunguliwa. Na sasa uwe makini, kila gari, kuna gari ambazo mlango ukifunguliwa zinakuwa 12 na zingine wametengeneza mlango ukifunguliwa zinakuwa negative, yani inakuwa chanya 12. Kwa lazima ujue mfumo wa gari uliotengenezwa, na pia kuna waya zaidi moja kwenye gari zingine, zingine zina 2, zingine zina 3 na zingine zina 4. Lakini utaratibu wa kufuata ndio huo niliokushaelezea. Sasa hivi tunataka kutafuta waya unaoenda kwenye starter motor. Utafute waya ambao ukizungusha sasa switch yako mpaka iende kwenye start. Kumbuka mwanzo tuliweka kwenye on tu, lakini sasa hivi tunazungusha mpaka kwenye start. Tunautafuta waya ambao unaenda umeconnect kwenye starter motor kutaka kuwasha gari. Voltmeter yako unaiset kwenye 12, waya wako mweusi unaochomeka kwenye body, alafu unaanza kugusisha ule waya ambao ni chanya wa kwenye multimeter kwenye hizi waya hapa, huku ukiwa umewasha hii gari yako, switch ya gari imeenda hadi kwenye starter. Sasa unachofanya, ukiupata huo waya wenye 12 ukate. Ukiukata huo waya, na hakikisha unakata mahali pazuri ili ukikosea kama sio huo uunganishi. Ukikata huo waya, ukiwasha gari kakataa kuwaka, basi ujue umepata waya ambao ni sahihi unaotafuta. Lakini kama hujaupata sio huo, basi endelea kufanya hili zoezi na ili uweze kuupata huo waya. Ila kitu cha muhimu unapofanya hii kazi ya kutafuta waya ambao unaenda kwenye starter motor, na kusisitizia uhakikishe gari yako iko kwenye neutral. Maana ikiwa kwenye gear alafu kaenda umekata waya ukazania gari haitawaka, gari ikawaka, itaruka na kwenye gear. Kwa hiyo kuwa makini na hilo. Mwisho, ukiwa umeshazijua waya zako ziko wapi, na utaangalia menu yako na itakuonyesha ni waya upi unaunganisha kwa upi. Mfano kwenye ignition na starter tumeona kuna huu hapa key on kama nilivyokuwa naelezea. Kwenye voltage 12 kama nilivyokuwa naelezea hapo awali. Kwa hiyo angalia manual na zinakuja kwa njia tofauti tofauti.